Mungu anasema kuna kifo cha kigafula kwa kiongozi mkubwa. Kifo hiki kinatokana kuhusu sumu. Ni kuwekwa sumu na kufa. Watapata mauti yake. Asema Roho wa Bwana. Namba 4. Mungu anasema nchi ina njama na giza. Kuna watu wanaopanga njama ya kuja na kusimama na kulikuwa ni wakubwa sana moja kwa mjini. Watu wengi watakufa. Inakuja kama ndege. Mungu anasema hivyo. Mungu anasema anajaribu kuzuia nchi hii, lakini watu hawapendi kusikia. Nasema mbele za malaika, mbele za Roho Mtakatifu. Nasema Roho wa Bwana. Mungu anasema roho ya uwaji imeshuka Kenya. Watu watauana sana, watakufa sana. Mungu anasema hivyo. Baba Isaka Ibrahimu na Jacob anasema 20 kuanzia 2021 mpaka mvuke 2022 msipoomba kwa nguvu na uwezo, kabila kwa kabila watitasikizana, au kuna watu watasikizana, itakuwa ni vigumu sana mtu kutoka kaunti yake na kwenda nyingine. Na sisi kwa Mungu akisema itakuwa vigumu. Namba 3, watu watafurushwa kwa mashamba kiovyovyo. Kutakuwepo na uwaji wa ajabu kwa sababu serikali itakuwa imesimamishwa. Sijui kwa nini. Je, hekima na ujasiri itakuwa imepotea? Yesu atusaidie. Nasema namba 5. Tuombea watoto wetu. Roho za Illuminati, roho za mapepo zimeshuka ili kutenga watoto wetu. Watoto ambao tunatarajia wana wakiwa wanapoteza mwelekeo. Itatendeka jambo la jambo.